Who is the oldest? Who sleeps when watching TV? Who is the best cook? Who is the most strict? Who is more outgoing? Who takes the longest to get ready? Naitwa Steven Ohenya Mushii. Nilizaliwa Kiambu 51 years ago. Tulipatana Taita Taveta. Ngapi? Miaka ngapi? 26. Yeah, 26 years. Yeah, 26 years. Yeah, na sijapotea. Bado niko. Kuna watoto watatu. Brian Musiri Wahenya. Lee Gekonyo na Tai Travis Njuguna. Ukuwa na nyumba, mimi ni msichana tu hapa, tuseme sasa, ndio msichana hapo. Uwe na vijana wanne. Niwe tu peke yako. Sio baya. Nimezoea kukaa na wao, nimejua mengi kuhusu watu wa vijana. Na tuko sawa. Wacha niseme Brian akizaliwa alikuwa na kilo gapi? 4.8. Alikuwa na 4.8, alikuwa mtoto mkubwa. Lakini alikuwa mtoto mpole. Hakuwa anapenda sana, alikuwa anapenda kucheza na watoto, lakini wakizidi kama wanne watano, yeye anakaa kando, anaangalia hapo, anataka mcheze na watoto wengi. Tulipigiwa simu na kazini yake, kitu saa moja hivi na nusu, ilikuwa na Saturday morning. Yeye ndiye alituambia ati Brian amepata ajali the previous night. Na kwanza hatukuamini kwa sababu tulifikiria ako kwake kwa nyumba. Nikaenda nikaangalia nikakuta hayuko. Sasa baadaye ndio tuliambiwa mahali yako hospitali, tukaenda. Na tukakuta ni hivyo, alikuwa amepata ajali. Sasa safari ikaanza. Caregiving. Sisi ndio primary caregivers wa Brian kutoka wakati alipata ajali 6 years ago. Unajua sasa venye tulikuwa tunaendelea na maisha yetu ilibadilika. Lakini hatukukaa tu hapo. Si miguu tu huwa tunaona haitembei, lakini hii mambo ingine tunasukumana tunayo. Lakini siwezi sema ati ni rahisi vile, lakini tunaendelea vizuri. Caregiver ama mzazi mwenye ako na mtu mwenye ana ulemavu akiweza kuchukua hiyo jukumu yeye mwenyewe na ipende na ifanye, inakuwa rahisi hata kwa mtoto mwenye ako na ulemavu. Hii condition ya Brian ni ile advantage inaweza sema iko ni mnakuwa mna grow karibu, mna karibiana as a family kama caregiver na caregivers na kama Brian vile yako anatu understand, tunamu understand, mnakuwa mna bond vizuri, mnajuana vizuri, pengine hata kuliko vile kama angekuwa anatembea hivi. Na kuna mambo ingine mnaongea pengine hamungeongea mbeleni. Hatuwezi sema ati hatujapata usaidizi ama tuko hivi tu, hatuna usaidizi. Tumepata usaidizi mkubwa. Brian kama kiti yenye huwa anatumia ni marafiki walimnunulia, na watu wengi huwa wanakuja kututembelea. Hatuwezi sema ati tumekosa juu Brian alipata accident kwa kiti. Watu wamesimama na sisi. Brian wa saa hii. Juu Brian wa saa hii, unajua sasa tuko na yeye hapa. Ile kitu mnaongea anasikia. Unajua sasa hiyo sasa kama miaka yake saa hii, watu wa miaka yake ni watu sasa wako na mambo mingi na si ubaya. Unajua sasa yeye hakuna mahali anaenda sana, na mahali anaenda tunajua.
Sasa anatuambia, lazima atuambie, ndio tupange, ndio aende. Sasa ndani wa saa hii, tunasema, si mbaya. Kwa sawa, napenda chapo sana. Mwambia mambo ya chapo, kapilau pilau, kutia skali skali, napenda. Vitu ya ngano ngano? Ngano ngano, ngano ngano. Hiyo wa vitu napenda sana. Sasa hiyo ndio inakuwa shida ya mama. Shida yangu ni hiyo. Na si huwa na shidwa. Sasa nani atabeba hii msalaba yote hii? Ama huwa nafikiria mambo mingi sana, ama taenda kumtesa tesa. Sasa hiyo hii kitu kwa kweli hiyo nakuwa na uoga. Kwanza tunashukuru sana kwa sababu kutoka apate accident amekuwa na marafiki, amekuwa na marafiki wengi na amekuwa na marafiki wazuri, na watu wengine wengi wamemshikilia na wapigia simu, wanampigia simu, wanaongea mambo mengi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu sana sana kwa watu wenye wamekuwa marafiki wake,